Now, good afternoon, wonderful viewers of Simulizi Media. Welcome back to our news. Wakili wa gavana wa kaunti ya Meru, Kawira Mwangaza, alias Muthuma, ameiambia ukumbi wa seneti kwamba gavana huyo anapiganwa vita vya kweli na vya kufikirika. Wakili Muthuma anadai kuwa Mwangaza anapigwa vita kwa kuzingatia jinsia. Alisema kuwa si busara kuwa na MCAs wote kumgeukia gavana huyo bure. Nikinukuu maneno aliyoweza kuyazungumza mbele ya seneti, tuko kwenye vita na kila mtu kwa kweli na wakufikiria. Hoja hii iliwasilishwa bungeni tarehe 14 Disemba. MCAs wote walipiga kura kumshtaki gavana huyo. Swali tunalouliza ni kwa nini wale MCAs 23 wa kike walipiga kura ya kumshtaki gavana huyo? Alisema aliongeza kuwa wana ushahidi mwingi wa kuthibitisha kuwa gavana huyo alikiukwa, akitafakari jinsi gani kumradhi inawezekana kuwa na mkutano huo na gavana huyo kushindwa kuhudhuria, akisema kwamba kwa nini gavana huyo alijitokeza katika seneti alipoitwa lakini hakufanikiwa kujitokeza katika bunge la kaunti. Nikinukuu tena, aliongezea na kusema, tutakuwa tukicheza mbele yako klipu za video zilizochezwa mbele ya bunge. Tumewasilisha nakala tano za hati zitakazoonyesha ukiukaji aliofanyiwa gavana Kawira. Kwa nini gavana alishindwa kutetea sura yake mbele ya bunge? Je, inawezekana kwamba MCAs wote hawa wamepotoshwa? Gavana atakuja kukuambia kuwa ni mapema sana kuvuruga seneti na suala hili. Tunabishana wewe mwenyekiti kuzingatia uzito wa ushahidi ulioletwa kwako ikiwa tumechelewa kufika katika seneti. Gavana vile vile ameibua hoja kwamba shida yote anayopitia ni kwa sababu yeye ni mwanamke. Kwa nini wanawake wa MCAs wanamshtaki? Kwa nini gavana mwingine wote wa kike katika eneo la Mlima Kenya hawajashtakiwa? Ni kwa nini au ni kwa sababu gani yeye ni au ni kwa sababu yeye ni mgombeaji huru? Alisema. Wakili huyo alibainisha kuwa kuna maswali mengi ambayo wanatafuta majibu, akiongeza kuwa serikali ya kaunti ya Meru na wale ambao hawako mamlakani wanapambana na gavana. Hadi kufikia wa sasa bado tukio hilo linaendelea ndani ya seneti. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, unalipi la kusema kulingana na ripoti hizi?